warahmatullahi wabarakatuh. Al-Barawa Biruni TV. Wonte won romini ti na tarajia fujir imu jitu ko non dele ka khair ka afia ka salama. Jissa si mu jitu tum dele ka khair ka afia ka salama. Na o kawo san munti cho ambia munti ya khair na o kawo san masku. Masku ya khair ka sa won romini kila mahala wako so so awali. Isa ko wingi kawo masku, wingi kawo ni fujiri, wingi kawo san la pili. Ja kana ambia leo Biruni TV kena kena tra parnamich na chiko na cameraman waka the best cameraman ine ambilwa Mr. Bakri. How are you doing, man? My I'm friend, I'm good, man. Are you happy? Alhamdulillah, I'm happy. Oh, are you single, my friend? No, I'm not single, finished. What? Are you married? I'm married, alhamdulillah. Okay, mabruk, mabruk, inshallah. Kamera menza cameraman waka Mr. Bakri. Want to amini besi openda. Kawasi hachi opendi want to amini skawalete barnamij. Ha? Ma madadalo. Ha? Kasa wapenda si. Na. Kawasi hachi na ma fans want to amini skawanao murali. Kawalete kila barnamij. Kila kabari mpia. Na alhamdulillah. Mara si wiku towa. Chiko huwa busy busy. Na mara chiko aim. Isa back. Chirudile sa. Na chenda kanambia mbe watu amini ni watu wa sura, ni watu pendano. Ha? Ni watu sulo mti yao kenda mbele. Hawasuli mti yao kuruda anuma. Kasa watu amini utriyoesa. Ata sikuwase ni haba. Ha? Laki chena triyoa. Wado watu amini wa shikamanene. Ha? Ni watu amini ni watu wa sura, ni watu pendano. Na isa, alhamdulillah, be mini itu yuele. Sosa awali na kuwa sura sura. Na kila kitu ni haba haba. Maana chizalo hainende tu. Lazima ukalanta utambala. Ha? Anza kusimama, anza kinenda. Na mini itu inshallah itakuwa over kama tizingine. Ha? Lazima inasawaratoa. Asabru jamila doa. Sabru ni sura. Na halahala kidateni kuwasi kwa kati itu. Iyo dita chifo. New generation watakuyo. Watakuwate wazelo itu watapete. Wafanyize mti itu. Chinangana tizingie. Chanda Malaysia. Tarikhi ya Malaysia. Iwalikoi. Miaka 50 hati wachibigana wawuka wawu. Malaysia. Na isa leo chenda Malaysia. The best country. Ha? Ti yao lami yao. Osho. Osho lami. Wadir tufamati. Kama zilolo lami yao. Tarifama somo. Jio number one. Malaysia chenda. Ha? Jamia sawandu. Wanakiraka kila mahala. Mambasa ichi iko. Wana kamuna kwa wenzo wenzo. Wako. Malaysia osomelo jamia. Tarifuwa. Arabuni, tiza Arabuni, Yemen, Hulowa, Enrapi, Malaysia masomo. Tiza Afrika, wa Somali kama wako, Malaysia. Nambarona sa duniani. Na mini takuwa zaida iyo. Mini be, ha? Ni mahala, tisura, na kale nyingi. Isa patrori na shirali za Somalia, nyingi petata. Tawala ya mini. Na, ha? Tia mini hapo karba Hawaii. Na sablale, ha? Lazima, ina. Penda na nua chishika maneni. Ma TV yote wana penda ni. Together na wana nua ambile. Alhamdulillah. Isuwa farfarikati. Na madi aya na latua. Wanfra uko mini. Alhamdulillah. Ina latua. Ina shika manono. Ina pendoa. Na nanua. Madi aya. Ina latua. Isa chuona karka skumbirizmo. Chuona karka TikTok. Mwoy mati wana mini. Ati tile na tanda. Ma TV. Wenye ma TV wana tindoa. Wenye ma TV fulani. Wenye ma TV wante. Tisia sosura. Ha? Inashikamana noa together. Sio sura ti itu ya mini naende mbele inawe over Mkudisho. Kama Mkudisho tiza watu zinakokosa. Ha? Wanakuwaka weneno mtadata. Sia shpendi pesa. Sina sura. Sio ti itu stakhtobola kwa ti itu. Inaende mbele. Inawakoa. Ha? Inawe over Mkudisho. Yae. Mtokuona mtizingi galbudhu walikoi. Ha? Galbudhu mtaka kawesa. Ha? Bakri sakena si, ma mina ma best man cameraman. Wa dasa so kishkilo. Ha? Atano bana. Rawa international airport la sa kishkilo. Ki wone kwa? Ha? Ipadilshi. Ni ka fulana shkenda. Sakena inshallah. Lazima cha sura sentitu. Atano bana sakena no bito ya wa wito. Bakri tiet mbazao ziko. Wote mbazito ziko lazima. Ha? Titu na sura. Ha? Lazima na dato wa promini da teni shikama nene shpenda nene ni. Chilateni madiaya, mabur, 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 mabur,
عميم اوروبا انت انت وايكو با اوروبا وايكو انت ده سي يو ما تحس وتبكويا اذا بكري دي الغوريلا كلا مال يوروب زوت مريل السعوديه لندن تاكو مالك ما مين لا افريكا افريكا نمبر 1 ما صومالي نمين كندا وايكو امريكا وايكو كلا مال ينزل لكن قد كلا مكاو وزيرا اه لازم وازونغو ذا ايست اند ذا ويست هوم ان ذا بيست اه كلا مال تشيندوي هاي كما كاكو Ya soa. Ha? Tatandoa. Lakit kako ni kako. Ha? Mahala hanrudio zishila ni kako. Isa fanyeni halahala na isa chiyimo karka. Ha? Siyasa za Somali sa zuko alhamdulillah mujiru na tosishe. Ha? Wakti imo. Ha? Laki mujiru taktosisha. Mini ito kwa mini sura. Halahala shikamaneni chende ni mbele. Iyo ndio muhimu. Chaka nambia besi. If you love Albarawa Biruni TV, please do not forget subscribe, na like, na share. I love you.